have set a record in the country as the first Muslim women to start a sacco. According to the leaders, the sacco will be offering financial support to the women without interest as per the Muslim religion. Women leaders led by Women Rep applaud their move, promising to support them through NGAF. But I hope it is complicated. Muslim Youth Alliance wameanza kutembea kuhamasisha kina mama waanze kubuni sako zao. Katika hizi zote kaunti zetu sita za huku, lakini wamesema Taita Taveta utakuja kufanya nini, benchmarking. Kwa hivyo inshallah sisi tuko mbele na tumuombe Mwenyezi Mungu atuongezee na tuwe tumejizatiti na kila kitu na tufike upeo wa juu. Ta school fees, kuna wamama wamenufaika, wengine wamepata pesa za kuendelesha biashara kidogo kidogo na bado wanaendelea kukopa. Kwa hivyo sisi bado tunalipisha, si riba kubwa, ni ada kidogo. Ada kidogo tu ya kutusaidia ili tuendelee, kwa sababu zile pesa si zetu, si tulikuwa tumechangiwa. So kumaintain zile pesa ziendelee kuendelea, tukisema tutawapatia bila faida, naona kama tutasaidika. Taratibu ambapo unapoingia katika Taita Taveta Muslim Sacco, wewe ni uingie ufanye registration, na wewe unalipa shilingi 200 za kila mwezi, kwa sababu sako yetu haina riba. Ukichukua 1030 utapata hizo hizo 1030. Ukichukua 100 utapata hizo hizo 100. Kwa hivyo zile 200 utalipa kila mwezi ni za kuangalia matumizi yetu ya sako. Mimi najua dini na haitaki mambo ya mkopo na kulipa na mambo ya riba, si kweli? Lakini niliwazungumzia nikawaambia hii pesa ya Women Rep si mkopo, ni pesa ya kuboresha nyinyi. Na ndiposa some of you wale wako kwa group zingine walijiunga waliweza kufaidi. Na bado pia kuna wengine wametuma maombi yao, tuko naye ofisini wanasubiria kwa wakati wa sawa, ikipitishwa tunawaletea. Kwa hivyo mimi nime. Now, the real estate sector is first moving towards off-plan models where home buyers are embracing this new trend. Experts hold that these new